Hello. Guys, I'm bono meka wia hivyo. Hello. Engineer ngo ifanye kazi. Shida inaweza kuwa ni nini? Ki. Nini? But ni engineer ifanye, mbona unaenda huko kwa dereva? Ai, umefanya? 80k. 80,000 nakuna kitu mwenye ukifanya. 80k ma. Sana kulipa, jebu ni explainia kazi yako ni gani? 6 years experience. Experience gani nakuna kitu mwenye ukifanya? 80k. Ai, nakuna kitu mwenye ukifanya. Leave me alone. Sambu nuna ingia kwa gari yangu. Really, yon nini ya mtu mgonjwa. Why are you going with that ni ya mtu mgonjwa? Ako ICU. What's wrong with this, Mekani? Oh.